mimi sitaki mwanamke aende kabisa. Sasa niko na ball, ananipiga akinikanyaga na hapa, nikanini tu akanipiga kamaliza. Mimi nikaenda, watu wakanisaidia, nikaenda kwa nyumba kukaa. Nikakuja nikamwambia mimi na tukakaa, akikuja akaniomba msamaha, mimi naingia box. Na the moment huyo mtu amekupiga, atakupiga na akuje ataki kulala na wewe by force. By force, na ni kama na kubaka by force. Wewe hakuna mtu atakupenda wewe nikikuacha wewe hata mama atakuja kwenda kwa nani. Nilikuwa ninalia, lakini siwezi toka juu, sina mali ya kwenda. Kwetu kuna shida. Mamangu anapitia shida ile yenye hata nikienda sasa nimpelekee watoto ama niende hapo, hakuna bila naweza nisaidia. Kwetu kuna shida sana. Sasa nilikuwa navumilia hapo. So sorry. Sina mali ya kwenda. Hello and welcome to yet another exciting episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kawira, and before we start, I'd like to thank Alibaba Shop along Thika Road, that's just next to Mountain Mall and Quivers Lounge. This place you get to experience such amazing services as haircuts, kids shaving and beards, dyes, scrubs, massages, gels, and all these services you get to experience them here at Alibaba shop along Thika Road. We will share with you the contact information where you can reach them and visit them whenever you're around the space. Now today we have a guest here who's here to share a sad story. It's an emotional story, so I urge you to bear with us and to kindly be polite to this lady as you reach out to her. We will also share her contact information. She was tricked into marriage by an old man, and she thought that this was her key to happiness, everlasting happiness. But today she's here to tell us how exactly she found out that this man was lying to her and where she is at the moment. Well, before I preempt the story, I want to welcome Damaris. Here she's joined us to share the story with us. Karibu sana. Asante sana. Hebu tuambie kwanza kabisa Damaris anatoka wapi? Okay, Damaris amezaliwa Eldoret. Okay. Kwa watoto 5, mimi nilikuwa first born. Okay. Na tumelelewa maisha si maisha mzuri. Ilikuwa maisha ya shida sana. My mom, she was a house help. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Ameishi kutulea hivyo. Tulikuwa na baba ndio, but baba ni wale absentee husband. Ni yule ako, lakini akipata doya anasemanga hana, mara imeibiwa hivyo. So my mom amekaa kutulea kama single mother, lakini baba alikuwa ametulea kwa shida tukasoma. But mimi nimeng'ang'ana nikafika, wakati nilifika class 6 maisha yakakuwa ngumu. Boss wake akaongea na sister yake akanipeleka place inaitwa Samburu, nikasomea primary yangu nikamaliza. Nikarudi nikaenda Baragoi Girls nikasoma form 1. Ikakuwa ni mbali juu hata sometimes mama alikuwa anakosa fare, kabidi nirudi home ndio akanitafutia day school. Nikang'ang'ana nikamafika form 3. Okay. So after kufika form 3 wale wengine bado ni wadogo, walibidi wa drop out juu wako kwa madhi yako kwa naweza kuwasomesha. After kufika form 3 father akaanza kuwa violent, ikabidi madhi akadivorce father. Akaenda sasa kuishi kwa ule mama alikuwa anamfanyia kazi house help. Sisi tukabaki na baba. But maisha haikuwa rahisi. Na brother zangu wenye drop shule walianza kazi za pikipiki. Sister yangu mdogo akaolewa akiwa na 12 years. What? So wakati sasa nilimaliza form 4, life haikuwa rahisi kwa hata wakati nilikuwa high school nilipata basari juu walimu walikuwa wanaona bila fukuzwa rudi hivyo. Nilifukuzwa mpaka yani kafika time sasa nikiambia baba basi nilipia hata school fees, ananiambia hata inafaa tuolewe. So mimi nilikuwa napenda kusoma, although sikuwa nafanya vizuri kwa darasa, but nilikuwa napenda masomo. After that sasa nikapata na mtu, tukapendana kijana, tukakuja Nairobi, nikaanza maisha sasa ya ndoa. Nikakaa kwa hiyo ndoa, sikufanikiwa kupata mtoto haraka. Nikakuja kupata mtoto 2016, niliolewa 2013. After form 4 nikakuja kupata mtoto wangu wa kwanza 2016. Na hapo sasa ndio huyo kijana akafika mahali akaanza kuchange, akaanza kubehave si hivyo, akaanza kuleta madem kwa hao, akaanza tu kuwa mtu mbaya, sometimes analala nje. Nikaona
mimi sitaendelea kukaa na huyu mtu. Afadhali mimi nitoke niende nitafute maisha yangu mahali kwingine. Nikatoka nikaenda kwa sister yangu mdogo, sasa ule mwenye aliolewa akiwa na 12 years. Nikakaa huko. But pia yeye alikuwa anishushago, so unajua like pia iko kwa rahisi. Although she was trying her best kunisaidia, but nilikuwa naona kweli hapa siwezi. Nikapigia mahali nikamwambia mama, unajua niko na shida, nataka unisaidie tu na dhao. Aliponipea hiyo pesa tu, hiyo saa ilikuwa jioni, hivyo ndio nilitoroka kwa sister yangu nikamwachia mtoto, nikakuja Nairobi kwa best yangu. Nimekaa kwa best yangu, nikakaa, life ilikuwa rahisi. Sister yangu naye maisha ilimlemea huko, akabidi apeleke mtoto wangu home. Hiyo time mother alikuwa amereconcile na walikuwa wamesha reconcile, amerudi home. Yeah. Kabidi apeleke mtoto wangu home. So mimi nikakaa huko, nikakaa Nairobi. Sikuwa na job, kazi ilikuwa kufulia watu manguo, vibarua. Kafika time mpaka nikapata pesa kidogo, nikatafuta nyumba yangu, nikatoka kwa hiyo dem best yangu. Nilipotoka hapo sasa nikaanza maisha sasa. Sasa hiyo kazi ya kufua kafika mahali karudi chini juu wakati ulikuwa wakati wa corona. Si watu wengi walikuwa wanakubalisha mtu kuwafulia ofyo. Kakuja nikaambia Nurine, unajua mimi nimefika mwisho na sijui nifanye nini. Ndiye akaniambia, Nadama kulikuwa kuna mtu mwingine ako na kibanda hapa na alikuwa anataka mtu wa kumkatia mboga. Nikamwambia mimi naweza fanya. Kaenda akauliza, nikapata. Bila nilipata hiyo job, nikaifanya na bidii sana. Alikuwa ananipa 200 per day. Na hiyo 200 na receive nilipe kwa nyumba. Sometimes hapo nilikuwa nafanya kazi, si alikuwa ananipea lunch. Sasa sikuli lunch saa 7 na kula kitu saa 10. Ndio at least hii pesa nisikule za hapa. Ndio nikishakula githeri saa 10, alikuwa anapika paka githeri. Nikishakula githeri saa 10 nishibe. Najua tu niko sawa, sitaenda kukula kitu, nitalala tu. Nikafanya hivyo mpaka nikaizoea, nikapenda kazi yangu. Hapo tu ndio penye nilikuwa hustle nategemea. Nikaona siku nyingine nilikuwa tu pale na kongo mahindi. Mzee mwingine akakuja. Bila alikuja akamwona amekaa karibu na mimi, akaanza kunisaidia kukongoa mahindi. Hivyo alikuwa anakuja kila siku. Saa zingine nikienda kwa nyumba nakutana naye, ananiambia niaje dama? Ndio naenda, nasema ananiambia ananipatia kaso. Mimi naona naye nafurahia juu hizo ni mingi sana. Nimeshinda pale nimelipwa kama 2, sasa nipatia kaso, inakuwa so 3. Hiyo jamaa akaenda hivyo. Sasa kuna siku nyingine tena akanipea namba yake, akanipigia. Akaniambia uko wapi? Niko kwa nyumba. Nikamdanganya gas imeisha. Akanitumia pesa. Akasema mzee ni mzuri. Ni generous sana. So ikafika time sasa akaanza kuni support sasa, na bado sijamkubali. Alikuwa anakuambia kwa interested na wewe? Alikuwa ananitaka. Sasa ikafika time nikasema sasa mtu ananisaidia kidogo. Maanisha ni mtu mzuri, acha nimpe chance. Nikampea chance. Akaniambia sasa mimi nataka nikuoe. Nikamwambia na mimi naye sitaki mtu mwenye atanioa anisumbue. Mimi nimechoka na kudanganywa na vijana. Kama unanipenda enda kwetu. Kweli alipanga akaenda nyumbani, mimi nikaenda kwao, nikajuana na watu wao na tukakuja tukaanza maisha. Wakati tulianza maisha akaniambia sasa mimi nataka uachane na hiyo kazi ya kibanda, ni kazi inaniaibisha mimi. Mimi niko na hii bar moja, alikuwa na kabaa kadogo. Nataka nikufungulie bar nyingine. Tukaenda nikaona hiyo bar. Akaniambia sasa utakuwa unafanya hapa. Nikamwambia sawa. Sikuwa nimeifanya kazi kwa bar, sikuwa najua anything about bar. But kabidi sasa nianze kuifanya, akanifundisha nikajua. Pale nilikuwa nafanya kazi na bidii kwa sababu nilikuwa najua hii pani yangu na Bwana nimenifungulia. Hata wakati tulipatana na huyu mtu, vitu vizuri alikuwa ananifanyia ilinifanya I learned to love the man, na nikampenda sana na roho yangu yote. Sasa wakati tumekaa nikaendelea kufanya kwa hii bar, life ikakuwa mzuri. This man akachange life yangu, nikaona at least naweza ngara, nijipaka hata makeup, nikaona at least Mungu kumbe unajibungu maombi. Mimi nimeangukia. Hata nilikuwa naambia watu wetu, saa hii I've got the man who has all the qualities mimi nataka. Huyu mtu ni mzuri, kila kitu nataka ananipea. Kazi nilikuwa namfanyia vizuri. Sasa akaniambia, "Dama, mimi naona tuko tuna save pesa." Nikasema, "Haina shida." Akaniambia, "Mimi niko na banki yangu na hii bank ni wewe ndio utakuwa unapeleka pesa. Na mimi nataka tu save tununue nikununulie shamba." Nikafurahia, nikasema,
huyu mtu lazima nitamzalia. Sasa itabidi nizae ndio nisirudi kule my first husband. Bado alikuwa ananifuatilia. Sasa hiyo nikashika mimba. Sasa ikakuwa sasa tulikuwa tunauza hata kwa siku hata 30,000 yote akinipatia, tunauza at the end of the week na nipatia hata 60 nampelekea kwa bank, hata so nampelekea kwa bank yote, siku hata bob na siku kwa nachukua hata bob juu nilijua kazi ni yetu na naifanya na roho moja. So tukaendelea hivyo, mimi nilikuwa nimefurahia, I was happily, unasikianga happily married. Yeah, I was very happily married. So tukakaa. Sasa kuna siku nyingine tukapata matanga huko kwa ushago. Sister yake mkubwa first born alikufa. Tukaenda, alikuwa anaishi hapa Mathare, tukamshughulikia mgonjwa akakufa. So bila alikufa akaniambia sister yangu amekufa, tunafaa tuende Mata. Siku ya kuzika bila ifika, sisi tuka travel asubuhi, mimi ni mtu wa bar. Alafu mimi pia nilikuwa najulikana, mama county lazima tutakusindikisha. Watu wananiita mama county kwa sababu mwili yangu. Lazima tutakusindikisha. So wakatusindikisha. Tulikuwa haya magari tukaenda. Sasa wakati tukafika huko kwao. Wakati tulifika barabara before tufika kwa hiyo center yao, niliona mjamani kama amechange. Akakuwa ni kama hataki. Sasa wenzake akamuuliza mzae, jua nitoanga mzae. Mbona unashuka kwa hii gari? Na tujafika Murang'a town. Ati hapana, mimi nasikia kwenda kwa choo. Akaenda. Bila alitoka kwa choo akarudi na hakuingia kwa hii gari, akaingia kwa gari next. Sikushughulika, mimi nikajua maybe hapa amefinyika na kuna shida ya mguu, maybe ameona anafinyika mguu ameenda kwa ile gari nyingine. Tukaenda tukafika, wakati tulifika kwa hiyo matanga kweli kabisa. At first mzee wakati tulikutana na yeye aliniambia yeye hana bibi. Bibi yake alikufa kansa na anataka mwanamke wa kumsaidia kulea hao watoto. Na wewe ukaamini hayo? Nikaamini, nikasema sitaki kuingia kwa ndoa yao wenyewe. Mimi ndoa yangu pia imesumbuliwa na wanawake. Wacha mimi nikae kwa hii huyu mwenye bibi yake alikufa ajua tutasumbuana. So mimi hata tukienda naye matanga mimi ndio bibi yake alikufa. So wakati tumefika Murang'a town tukafika kwa boma, akaniwachanisha, akashuka kwa ile gari akaenda akaniwachanisha. Na tumefika place, wewe ni mgeni, haujui mtu wewe hapo, hata yani ndio unajua madada zake maanti, lakini wewe ni mgeni kwa boma ya wenyewe. Umefika pale, yani unataka mtu kuelekeza keti hapa fanya hivi. Yeye aliniacha nimehang, wale mabeste ndio kutoka nao Nairobi at least tumekaa nao. Mimi sijui tunaenda wapi, aliniachanisha tu hivyo. Nikakuwa stranded. Nikasema maybe akona stress ya sister yake. Bado na make excuses for him. Make two excuses. Nasema maybe akona stress ya sister yake. Wakati tulifika huko tukakaa, matanga ikaelekea. Sasa wakati nilifika, nimetoka hivi naenda kujisaidia, nikapata watu wawili wamesimama kwa ukuta hivi wanamfanana. Nikasema hao watoto maybe ni wale mama alikufa. Nikawasalimia, nikamwambia habari zenu nzuri, ninaitwa Dama. Jisingewaambia mimi ni mama yenu, mimi naitwa Dama. I was waiting for the man kunintroduce kwa watoto. Lakini wakawasalimia, mimi nikaenda nikarudi. Baadaye nikasikia watoto wanamwambia baba ndio yule mama pale. Mimi sikushughulika, nikasema maybe ni watoto, maybe hata maybe tu ni mama ya watoto. Maybe sister mamako ndio unaweza muita mama. Kukaa kuna shemeji yangu mwingine alikuwa kirere sana. Kuja akaniambia Dama ndio ile bibi ya your husband. Nikastuka, nikasema maybe yeye Kenya anafanya, unajua sasa anakuanga mingi ajue Kenya anasema. Akaniambia ni ule, na ni mtu wale wa kukunywa pombe sana, alikuwa amekunywa amelewa sana, anaanza kuropoka. Nilisikia vibaya, sikuamini, nilidhani naota. Mpaka nikaambia najiambia lakini siniamke tu kwa ndoto. Nilisikia vibaya, lakini nikamaliza matanga, tukatoka. Na sasa niko na boli yake sasa. Tukatoka kurudi aliniachanisha huko. Akakuja mimi akaniachanisha hivyo, nikarudi na mama beste sasa. Sasa kurudi kufika kwa nyumba, napata wale watoto wako kwa nyumba. Nikafika sikutaka kuonyesha mabaya. Mimi nikawapikia, tukakula, tukiwapikishana story tu.
Baadaye mmoja wao akaangusha glasi ikapasuka. Mwenzake akamwambia, "Wewe mbona umeangusha hii glasi ipasuke?" Ati si ni mali ya baba yetu. Nikamezea, nikajifanya sijasikia. Haya. Wakiamka hata sometimes asubuhi, mtu anaamka asubuhi, hakuna kenye anafanya. Ukimwambia hata si basi utoa hata kikombe juu ya meza. Ananiambia, "Unaniambia nini na wewe sio mama yangu?" Wewe sio mama yangu, unaniambia nini? Kwani wako how old sasa after that point? Ako na watoto wakubwa. Huyo mtu kumbe alikuanga na bibi wawili, mmoja ndiye alikufa, wa mdogo ndiye alikufanga. Sasa huyu mwenye yako ni mkubwa, na huyu mdogo mwenye alikufa vile alikufa na wakaacha watoto wake walikuwa wanaishi na maantizi. Sasa hao watoto walikuja ni huyu bibi mkubwa. Ako na msichana mkubwa, maybe ni rika yangu tu. Second born ni kijana, sasa yako form 4 na kakijana na wajukuu. Wajukuu sana ni watoto wake, ni marika za watoto wao. Wote walikuja. Walikuwa sasa wakikaa hapo. Wakakaa vile shule lakini vile walikuja hazia kuwa ananiongelesha vizuri. Ile mapenzi ilikuwa kwa nyumba ikaanza kupunguka. Akaanza saa madharau. Akaanza kusema mara misipendi watoto wake. Nikaona it's too early, ameanza mapema na ndio ameleta watoto. Sikutaka kuongea sana, nilinyamaza. Watoto wakaenda. Sasa ikakuwa routine yenye watoto wakifunga shule wanakuja kwangu. Sometimes analeta watoto hao wenye mama wao alikufa na hao wengine. Lakini hao wenye mama yao alikufa si wabaya, ni watoto wako na heshima na ni watoto wazuri. Lakini hao wengine ndio walikuwa wananidharau. Walikuja wananiita, "Wewe dama, sisi tunasikia njaa." Ninawapikia. "Wewe dama, sijui wananionyesha tu vibaya." Mimi sikuwa hiyoonyesha vibaya. Sasa ikafika kuna siku nyingine nilikuwa nimetoka, alikuwa na psia kwa namba 2, nikatoka kwa ikabara kadogo, nikakuja huku juu, nikaingia kwa choo. Huyu kijana wake wa form 3 akakuja pale akanipata niko huko nyuma. Akaniambia, "Wewe dama, kwani wewe una akili? Mbona ulienda kuolewa kwa mwanaume mwenye ako na bibi? Wewe una akili, babangu alikuokota ukifanya kwa kibanda." Wewe ni mwanamke mjinga, na kaza kuniita majina machafu na hata siwezi tamka. Nililia sana. Ukakaa kidogo, msichana wake mkubwa sasa ananitoshana. Akakuja akaniambia, "Lakini dama, wewe ni shetani sana. Hata una adabu, unakaa ukikula hizi pesa na babangu alitafuta na shida." Sikuwajibu, niliwaambia nini, bado ni watoto, hamjui, lakini kuna siku mtakuja jua. Mimi sikuwa iwabeba juu ni watoto. Although hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. So wakati tumeandika, sasa wakati sasa tulianza kazi, sasa ikaanza kuwa poa sana kabisa. Mpaka ikabidi sasa tuanze, sasa ball nayo inaendelea kukua. Ikabidi niandike sasa mtu wa kunisaidia kazi pale. Nikaandika msichana mwingine. After kuandika huyo msichana, sasa msichana ni kama waliongea na mzae akaanza kunidharau sasa. Inapo sana madharau iliingia. Huyo msichana saa zingine nikikuja anaficha pesa yote kwa counter. Sasa kuna time unajua hiyo kazi kuna watu wanakulaka ushuru kila siku. Sasa wakikuja wakaniambia, "Ni aje mwa county, si basi unipatie kama kawaida." Kwenda kwa counter nitoe ndio nimpe, napata pesa yako. Nikamuuliza, "Fulani, kwani pesa imekuwa hapa, imeenda wapi?" Ati niliambiwa na mzae nifiche hizo pesa sababu wewe ukikuja hapa unaibaka pesa. Nikamwambia, "Mimi hata siwezi iba hii pesa, juu kazi inatusaidia mimi na yeye." Sikuongea. Sasa siku nyingine nimetoka tu kwa nyumba. Nimeenda hivi kwa kazi yake. Nikampata akiwa na huyo msichana wa kazi. Wanalishana, anamlisha ugali na samaki. Nilisikia vibaya. Nikachukua maji, ilikuwa kwa jug. Unajua ile uchungu kona. Yaani mtu anaweza kufanya vitu yenye sikuwa expect. Kulingana, yani sikuwa tarajia. Ni kama anakuprovoke sasa. Nikachukua maji nikamwagia. Huyo mzee alinipiga mbele ya huyo msichana. Na akaambia, "Watu waiba, mimi sitaki mwanamke aende kabisa. Sasa hivi niko na ball." Ananipiga akinikanyaga na hapa. Nikanini tu, akanipiga kamaliza, mimi nikaenda, watu wakanisaidia, nikaenda kwa nyumba. Kukaa nikakuja nikamwambia, "Mimi na akikuja akaniomba msamaha, mimi naingia box." Na the moment huyo mtu amekupiga, atakupiga na akuje ataki kulala na wewe by force.
by force, na ni kama na baka by force. Amenipiga hivyo, nimekuja kwa nyumba atanifuata. Sasa hiyo alale na mimi sasa hiyo na atoke arudi aende kazi. Kesho yake kuja niombe msamaha, mimi narudi tu. Sasa anakuambia kwa nini anakuchapa hivyo hata ukimuuliza? Niambia ni ujinga yako, unakuja kufuata nini wasichana wa kazi kwa kazi. So anakublame. Unakuja kufuata nini wasichana kwa kazi. Huyu akakuwa hivyo, msichana akarudi akaenda. Akaandika tena mwingine. Kuandika mwingine akakuja. Akaanza sasa huyo mwingine ndiye alikuja sasa, hata nikimwambia kitu sasa, unajua mimi ile junior aliniambia ni yangu. Na msichana ameandikwa hapo. Si lazima utaangalia kazi na kufanya makosa utamwambia. Sasa hata nikimwambia leo ule msichana wa huko chini hayuko, wenda fanya huko, mimi nifanye juu sasa hivi naona bei hali yangu nimechoka. Msichana anampigia tu simu saa hiyo. Bibi yako amesema hivi na hivi na hivi. Yeye anakuja saa hiyo na anaanza kunipiga mbele ya watu na mbele ya huyo msichana. Nilikuwa napigwa kwa sababu ya huyo msichana. Haya. Sasa ikafika time mimi nikaona hapana. Hii imekuwa too much. Nikamuongelesha. Hasikii. Nikaita brother yangu, ndukia baba yangu. Yaani ni kama tu baba yake na baba yangu ni mabrothers. Nikamuita akakuja. Na anamjua. Bila alifika kwa nyumba. Sasa si amekuja jioni kutoka job. Akafika kwa nyumba akampata. Bila alimpata akamwambia, wewe ni wale wanaume wenye mwanamke anawaletanga kwa nyumba. Sure. Na ni mtu anamjua, alikuja nyumbani kwetu na akamwona na tano walikuwa wanamkaribisha. Hakumuongelesha, alifika akaoka akakula na akaenda akalala. Mimi kanyamaza tu. Sasa juu sasa hiyo naona nikaa sina mali. Kwa kusema kweli sikuwa naona nilikuwa nakaa hivi najiangalia. Nasema sasa hata nikitoka hapa nitaenda wapi? Nenda tena niteseke, wacha tu nivumilie, juu mtu ako na pesa, nivumilie tu, juu sina mahali penye nitaenda. Haya, saa zingine sasa nikaenda hivyo, nikakuja nikazaa. Kuzaa mtoto akamaliza 3 weeks. Mtoto akamaliza 3 weeks. Akaniambia akaanza sasa tuachie pesa ya chakula. Anasema wewe mwanamke ni mjinga, kazi yako ni kukaa tu hapa na kungojea mimi niende nikutafutie. Mjinga wewe. Siwezi kukuachia hata pesa. Nikasema wacha sasa nifanye hivi, nikatafuta huyo kazi yangu nilipata naye mpaka sasa. Nikamwambia akuje tukae juu pia hayuko poa. Akaniambia ni sawa, akakuja. Nikamwachia mtoto, mimi nikarudi kazi nikiwa na 3 weeks. After kurudi kazi nikafanya. Sasa siku nyingine nikapata ameandika msichana mama mwingine hapo kwa kazi. Huyo mama sasa akiniona tunakuja hivi anafunga counter. Yaani ni kama huyu mtu aliambia wasichana wa kazi. It's like anakanga kinidiscuss na unajua hata hiyo siku nikikuja nilimpata. Sasa si nimekuja nikapitia mlango ya nyuma, nikaenda kwa choo. Kuingia hivi akasimama nikasikia wanasema, "Huyu bibi yako ni mjinga sana. Huyu bibi yako kwanza akiwa hapa hata kazi ifanyikangi. Huyu bibi yako ni mbaya. Huyu bibi yako hata kwanza ni mwizi anapanga pesa." Na sasa hiyo mimi ndio nimefungua hiyo kazi. Nimesimama na karibu mwaka. Nimesimama na hiyo kazi mpaka ikaseto. Ikakuwa ni kazi sasa. Nikapata nikamuuliza, fulani mbona unaniongelelea hivyo? Alichukua tu chupa na kanigonga na hapa hapa na kuona na alama. Mzee hakuongea kitu, yeye ana defend wasichana wa kazi. Lakini mimi hana shughuli na mimi. Hata aone customer ananitukana kiasi gani, yeye pia atachangia na atanipiga. Lakini wasichana wa kazi, customer kiwatusi yako hapo nao ana defend. Sasa mbona unatukana wasichana wa kazi? Mpaka mimi nikamuuliza, mbona wewe unitambuangi yake? Mbona hata watu wananitusi tu, na watu wananitusi matusi mabaya na wewe unasema kitu na cheka tu. Haya, sasa mimi nikakaa karudi nikasema hapana. Acha mimi nianze kusave pesa yangu kidogo nifungue biashara, sababu mtu naona siku moja atakuja niacha kwa mataa. Na sasa hiyo alikuwa anaendelea akiambia watu mimi siku moja nitakuja kuhama na niuze hizi mabana niende. Anasema tu hivi. Sasa hiyo usisahau bado analeta watoto wake wako pale. Wewe ndio unawalea. Mimi nawalea. Wakifungua shule wanaenda. Hata yule kijana wake mwenye alinipiga alirudi akaanza kuishi kwangu. Mimi nikasema sasa mimi itabidi nisave pesa kidogo. Nikaenda nikafungua ka M-Pesa. Wakati nile nikafungua ka M-Pesa sasa nikaanza kufanya ikifika jioni nikimwambia nitumie pesa ya 7. Hataki kutuma. Nikamwambia mimi sasa inabidi niende huko kwa ba niende na nipatie pesa ya 7. Yaani huyu mtu ako na pesa lakini hata chakula nadai ni kama nini. Haki nitumie pesa ya chakula. Nitumie pesa ya chakula. Sasa zina anasema wewe kazi yako ni kuombaomba tu.
Wewe kazi wewe hujui kutafuta pesa, wewe kazi yako ni kuomba tu. Utakufa tu ukiomba wewe. Wewe hata nikikuacha sasa hivi utateseka sana. Utaparara na utahangaika mpaka unitafute. Ndio kuna wewe sasa nani anaweza kukupenda wewe mwanamke? Angalia vile kinakaa. Wewe nani anaweza kukupenda wewe? Wewe hakuna mtu atakupenda wewe. Wewe nikikuacha wewe hata mama utakuja kwenda kwa nani? Nilikuwa ninalia lakini siwezi toka juu, sina mali ya kwenda. Kwetu kuna shida. Mamangu anapitia shida. Ile ni hata nikienda sasa nimpelekee watoto. Mama niende hapo. Hakuna mtu anaweza nisaidia. Kwetu kuna shida sana. Sasa nilikuwa navumilia hapo. So sorry. Sina mahali ya kuenda. Na wakati aligundua kweli sina mahali ya kuenda, alizidi na madharau. Sasa siku nyingine nikamwambia mimi nataka tuhame hii hapa kwa hii nyumba juu rent imeongezewa. Tukahama tukaenda Kariobangi South. Tukakaa kidogo. Kuna siku nyingine akaniita akaniambia, "Hebu wewe mwanamke, hebu kujia pesa ya chakula." Nikaenda. Kufika nasikia kiambio msichana wa kazi, huyo kahaba akikuja hapa usijaribu kumpatia pesa yoyote. Na nakuitia nini? Nikaenda kufika pale kuitisha msichana pesa, alianza huyo msichana alinitusi. Huyo msichana wa kazi alinitusi. Kunitusi nikamuuliza, "Sasa mbona unaniharibia?" Nikamuuliza, "Mbona unaniharibia nyumba yangu? Mbona unanitukana hivi shwari?" Akaenda akilia akiambia huyo mzae, "Dama amenipiga." Niliambiwa dama amenipiga. Sasa wakati mimi nilinyima pesa, sasa nikaenda kwa iba kadogo ya chini nikakaa huko na watu. Wakati nimekaa nikaona tu mtu ameingia, akafunga mlango ya kwanza, mlango ya pili. Nilipigwa mpaka nikararuliwa mdomo hapa na kuanga nimeshona uzi 7. Nilipigwa mpaka nikararuliwa mdomo. Wakati niliraruliwa mdomo akanisukuma akanitupanisha kwa sewage. Juu hapo laiti kuna masiwage, akanitupanisha kwa sewage. Wakati nilitoka kwa sewage nikaenda hospitali. Kufika hospitali akapigiwa simu na daktari akuje anilipia hata pesa. Alikataa. Daktari akanishona. Nikatoka. Nani alikulipia? Nilijilipia tu juu hiyo time bado nilikuwa nimesave kwa kitu, nilikuwa na kitu. Nikajilipia nikatoka nikaenda kwa nyumba. Wakati alifika kwa nyumba, sasa hiyo amenipea nimeshona, akafika kwa nyumba saa 8 si sawa, kishashona mdomo ikafura ikafika hapa. Akakuja akanilala na mimi tena by force. Na sasa ninaumia sana. Akakaa akaniambia, "Na unajua wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe ndakuja kukufanyia kitu kenye utaamini. Mimi nakuangalianga tu hivi. Nasikia tu nichukue mtoto wangu niende naye. Huyu mwingine atafutie baba yake." Nisikuwa najali. Siku nyingine tena akanipigia simu akaniambia, "We, nimekwambia waze kwambia watu wako ni kwa heri. Nimekwambia waze kwambia watu wako ni kwa heri. Unijui nitakuja nitakumaliza na nichome hiyo nyumba." Sasa mimi nilikuwa navumilia tu, nasema maybe ni live. Lakini sometimes alikuwa anaongea kiwa serious. So mambo yaliendelea hivyo. Mambo yakaendelea hivyo mpaka yani sasa kiboko. Yani mpaka akikaa hivi na mabesti unasikia anasema, "Mwanamke lazima achapwe." Mwanamke si mtoto namwacha hivi hivi. Hawezi muuliza wiki hujamchapa, atakuwa kichwa ngumu. Mwanamke lazima apigwe. Naye akikuja kwa nyumba ni vita. Mpaka nilizoea vita mimi. Nilikuwa napigwa. Hata kuna siku nyingine alinipata na choma mayai. Nilikuwa nachoma na karanga mayai. Simeweka mafuta kwanza. Sasa simeweka mafuta. Akaniambia, "Wewe unafikiria kana wapi wewe? So unajua mimi sipendaki mayai." Akachukua mafuta akanimwagia. Kiangalia kwa hii mguu niko na kialama kutoka hapa mpaka chini. Mafuta kunimwagia. Nikalala hiyo siku. Kufika kesho nikaona imefura sana mpaka yani unajua vile kuchomeka ni uchungu. Nikaenda hosi, nikaenda nikaoshwa, nikatengenezwa, lakini hakuwa nilipia hata bob. Naenda kesho yake nataka tu kuja bado leo na wewe. So huyu mtu aliendelea hivyo vita. Sasa kuna wakati sasa huyu kijana yake alikuja kwangu. Huyu wa form 3 sasa anakaa kwangu, sasa anakaa kwake. Alikuja kwangu akiwa na huyu msichana wake mkubwa tunatoshana. Mimi nikamwambia, "Mimi kusema kweli sitaweza kukaa na msichana wako juu tunatoshana naye na hata adipatie heshima. Kila saa ananitusi. Mimi naomba tu umtafutie nyumba yake. Juu ako na watoto 3, umtafutie nyumba yake, akae na maisha yake." Alinipiga, akanipiga, ati mimi sitaki watoto wake, akanifungia kwa bafu mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi, na niko na mtoto sasa ananionyesha mpaka asubuhi. Nilipofika asubuhi, msichana wake akaenda kwa choo akanifungulia. Ndio akaenda akatafutia msichana wake nyumba, akamrentia hiyo nyumba na akamlipia, akamfanyia kila kitu na akamweka aishi na huyo kijana brother yake wa form 3. Sasa anawaprovidea kila kitu, anamprovidea chakula, anamlipia nyumba, anamsomeshia watoto. Mimi sikuwa shughulika na sasa, wakaenda hivyo wakamove on. Nikasema at least sasa vile wameniondokea, mimi nyumba yangu itakuwa sasa na amani. Bado tu na bado hiyo upendo iko juu. Ananipiga, akikuja anidanganya narudi box. Akikuja anidanganya narudi box. Hivyo tu sasa mpaka akanizoea, akaona kweli hakuna mahali naweza enda. Akaniambia unajua kwanza mimi ni alfa na omega wako. Hivyo ukitazamia acha unaweza enda wapi sasa? Hakuna, utaparara, utachaka. Hiyo kitu alikuwa ananiambia kila wakati. Mpaka sasa imekuwa affect. Mpaka sasa inani-affect, najiona kweli na najiambia na ni kweli. Mtu kweli akiniacha nitateseka. Na ni kweli nitateseka. Jua alinipata kweli kama nimechakaa. Alinipata kama nimechakaa, ndiye akanibaia kama nguo, akanipeleka salon, nilikuwa na dread, akaninyoa, akaniambia sasa nataka ushuke nywele hivyo. Nikarudi sawa. Sasa hapo ndio ilifanya alikuwa ananidharau sana. Ameishi kunidharau miaka hizo, tumekaa naye karibu miaka 3 akinidharau tu. Sasa siku ile tulikuwa kwa nyumba, ndugu yake akakuja, huyo kijana yake akakuja. Tulikuwa na msichana wake mwenye mama yake alikufa. Nilikuwa naishi nao, wamemaliza form 4. Hata juzi ndio alipata kazi wakaenda. Tulikuwa tunakaa nao. Huyo kijana akakuja, akapata tumepika lunch. Mimi bado sina ubaya. Nikapakula chakula nikampea. Sasa nilifika jioni, brother yake akakuja, Hazia alikuwa ameshaingia. Nikampea chakula akaenda kulala. Brother yake akakuja, alikuwa amekunywa. Akaanza kumwambia, "Wewe, mbona unakubalia kijana akuja ishi hapa na alichapanga dama? Mbona unakubalia?" Mzee si akatoka. Akakutoka akaanza kunipiga. "Mbona umeenda kumtangaza?" Nikamwambia, "Mimi hata sijaongea na brother yako. Amekuja akanipata kwa nyumba. Mimi sijaongea." Kunipiga. Kijana yake akakuja. "Wewe mwanamke uko na ujinga sana. Unakulanga tu pesa baba yetu. Kwa nini unashinda ukiongelea baba yangu?" Wakanipiga baba na mtoto wake. What? Baba na mtoto wake. Na ninapigwa na wananifukuza, wananiambia, "Toka kwa hii nyumba." Wanasema kwa Kikuyu. Huyu ni nini huyu? Huyu ana maana kwa maisha yangu, waniondokee. Nilipigwa na baba na mtoto. Shida ni kitu mbaya sana. Lakini sikutoka hapo. Nilivumilia tu. Kipole damu. Nilivumilia tu. Wadhao hiyo kitu iliniuma. Watu nikiambia watu wananichekelea. Wananiambia sasa wewe na huko kamezeeka. Kuna miaka ngapi kaka mzee nina? Ako na 50 something, kama 55 hivi. Mbona unashinda ukikaa na usitoke? Sasa mimi ndio watu wananiambia nitoke. Ndio sijakataa, hata mimi natamani kutoka. Lakini najiuliza nitatoka, nitaenda wapi? Sikuwa nataka kumwacha. Naona ni kama yeye ni mwavuli inanifunika mvua. Naona akitoa mvua itaninyeshea. Sasa hiyo wakati nikasema pesa, nikaenda nikafungua M-Pesa. Nasema kwamba nilikuwa nimeshafungua M-Pesa. Sasa alikuwa anafanya hapo. Sasa wakati aliona nimefungua kazi ya M-Pesa, akasema kuanzia leo tutakuwa tunagawana majukumu ya nyumba. Nyumba tunagawana katikati kulipa. Hiyo nyumba tulikuwa tunalipa 11. Sasa tunagawana katikati. Yeye anatoa 6, mimi natoa ya juu. Na bado kuna maji na stima, hiyo yeye ashughuliki nayo. Sometimes kumwomba pesa ya chakula na kwambia uko na kazi yako, si uliniibia pesa ukaenda kufungua kazi. Uko na kazi, unaniitisha pesa ya nini? Hakuna pesa mimi nakupea. Uko na kazi yako. Mpaka hata kuna siku nyingine kijana wake yule mwenye walinipiga wakiwa na yeye bado akakuja huko kwa kazi, akaanza kunitusi akiniambia, "Tunajua bado hii ni mali ya baba yetu. Hii bado ni mali ya baba yetu, tunajua hivyo. Kwa hivyo kama ukijua hii bado ni mali ya baba yetu." Mpaka sometimes nilikuwa nakaa nauliza Mungu, ni kwa nini yake? Si ungenionyesha mbele. Kwa nini mimi napitia hizi mambo zote? So tukakaa na huyu mzee. Mimi hata nilikuwa namsamea tu. Akishafanya hizo mambo zote mimi namsamea tu. Sasa siku nyingine akakuja. Akatoka tu kazi jioni, akakuja akafika kwa nyumba. Nilikuwa napatia mtoto chakula. Na nimemwekea hii cartoon, mtu anawekea mtoto cartoon. Mtoto ana watch akinini. Alichukua tu hiyo simu yangu akaigombesha chini. Na akaniambia nipeleke kwenye utampeleka. Nipeleke na nifanyie kenye unataka.
Nikamwambia sasa mbona unanivunjia hii simu? Akina hii simu sasa hivi sina hata pesa ya kununua simu nyingine. Mbona unanivunjia simu? Hapo ndio alianza vita. Vita akaanza kuninyonga, akiniambia unajua mimi natamani nikuue haki sana. Natamani tu nikuue kabisa. Nakuua leo nakuua. Na hakuna mahali mtanipeleka. Kwani watu wako wanaweza nifanyia nini? Hakuna. Nilikuwa naambia tu Mungu mtu tu akitoka tu juu yangu tu aache kuninyonga, nitafurahia sana. Baadaye ni kama alichoka kuninyonga akaniachilia. Mimi nikaenda sitting room. Nilikuwa nimekimbia jikoni bedroom, nikakimbia sitting room. Kufika sitting room nikaamsha, nikaanza kugonga hii mlango ya huyu kazini yangu na watoto pia wanalala. Mwambie nifungulie, sasa nifungulie na kufa. Akanipata tena huko, akaanza kunipiga. Alinipiga mpaka nilikuwa naona kama nakufa. Hakutosheka, akaenda kazi. Hiyo siku sikwenda kazi, nilikuwa nimegwaruza huko, nimefura kila mahali. Nikifika kwa kazi nadanganyanga, mara leo nimegongwa na mlango, kesho nimefanya nini. Nikwambia nilianguka kwa stairs. Juu hata nilikuwa naogopa kushare na watu, kuambia mtu ati bwana amenipiga juu. Wananiona mimi kama ni mjinga, mbona siwezi toka. Lakini ni deep down najua sasa hata nikitoka nitaenda wapi. Aka kazi ka pesa Kenya ndio kanaenda tu kudidimia juu hii rent tunagawana na yeye. Na najua kazi ya pesa ni yenyewe unaitegemea hiyo na inanga faida ni mwisho wa mwezi. Rent tunagawana. Mtoto shule sasa hata halipi, mtoto kafika mahali akaanza kufukuzwa. Yaani nimedanganya shule mpaka mwalimu akaambia mtoto mama yako amekuwa muongo sana. Haizi lipa. Sasa mtoto akienda kwake kumwambia baba nimefukuzwa school fees, anampiga. Huyu mtoto wangu mwenye nilikuja naye alikuwa anampiga vita mbaya sana. Na mtoto haniambii. Sasa kuna siku nyingine nilikuwa nimeenda Light. Nikakutana na mama vijana wengine, wakaniambia wewe mama county wewe, wachaka kuleta mtoto wako. Unajua vile mzee anapiga mtoto wako vibaya. Atijua ameenda kudai school fees. Nikakuja. Sasa maybe mtoto alikuwa anaona vile napitia mpaka anaogopa kuniambia. Nikakuja nikamuita hiyo. Nikuulize, kwani ukienda kuambia baba pesa ya school fees anakuambianga aje? Ati baba ananichapanga makofi, ananiangusha chini, ananikanyagia chini, ananiambia nisiwe kuniga huko na nisikuambia. Nilisikia vibaya sana. Nikampigia simu nikamuuliza, sasa mbona unachapa mtoto je kuja kukudai school fees? Akaniambia kila mtoto atafute baba yake. Sikuongea, nilinyamaza tu. Sasa ikafika tukaendelea kusumbuana hivyo, kupigana, kufanya na nini. Mimi bado navumilia tu, siwezi enda. Haya, siku nyingine akakuja tu. Akakaa akaniambia, "Dama, mimi sikupendi." Nikamuuliza, "Sasa mbona umesema hivyo?" Akaniambia, "Mimi sikupendi. Na sina haja na wewe. Mimi roho yangu ilishatoka kwako kitambo sana. Hapa ni budi tu." Nikamwambia ina shida, hata mimi tukipatana sikuwa nakupenda, lakini nilianza kukupenda. Mimi tunajaribu kila kitu mpaka ndoa yetu isimame, hata kama ni maombi. Kumbe huyu jamaa hizi pesa tunasave, hizi pesa alikuwa ananitumanga nipeleke kwa bank. Bank ni joint account yeye na bibi yake. Na ukujua. Sikujua. Huyu jamaa miradi zake zote mpaka hata umenunua shamba na ploti na bibi yake hapa Kayole wanajenga. Mimi niko tu hapo kama chombo cha kutumiwa. Kila kitu anafanya na wife wake. Tena before afanye kitu lazima amuulize na simu. Mambo nataka tufanye hivi na hivi na hivi. Ama nimepata shamba fulani na fulani na fulani. Ama bali nimeelewa nimetoa pesa fulani na fulani. Lakini mimi anihusishi kwa mambo yake yote. Hata moja anihusishi. Bibi yake ashajua about wewe kuexist kwa life ya mzee. Bibi yake anajua kwa sababu wakati huyu kijana alinipiga akaniambia na kila mali baba yao huko kwa kijana alitoka akaenda kwao. Na vile alirudi akarudi na mama yake. Mama yake vile alikuja, mimi vile nilimuona amekuja na nilionyeshwa huko namjua. Mimi nikatoroka juu niliona anaweza pigwa. Na nimepigwa hii mwili mpaka naona ni kama nimeoza. Nikasema tu acha mimi nikienda kwa nyumba. Akanitumia pesa 500 akaniambia nunua chakula kwa wengi leo. Mimi nikanunua chakula, nikapika, tukakula na watoto tukajifungia ndani ya nyumba. Walikuja kwa nyumba saa 8 wakiwa na bibi yake, wote wawili wamelewa. Wanagonga mlango niwafungulie. Yenyewe sikufungua. Juu niliona yeye kama ni madharau.
mtu unaweza leta bibi yako kwa nyumba ya mtu shule hata kama na huyu mama si mama mzuri, ni mama pia huwa ananithreaten. Kuna siku alinipigia akaniambia mimi ndo niliua huyo wa pili, hata wewe anza kuchimba kaburi yako, nijui mimi ni nani. Wow. Sasa unaona mtu kama huyo huwezi mfungulia mlango, huwezi jua amekuja amejipanga aje. Kuna nia gani? So sikuwa mfungulia, hapo ndo nilijua. Hapo bibi yake ananijua, anajua niko na exist, lakini anajua na exist but bwana yake hana kazi yangu. Hata alishaonyesha watoto wake mimi napenda mama yenu lakini sina haja na huyu mwanamke. Watoto wake wananidharau sana. Sana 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 sana. Ilifika wapi ukaonelea hii ndio imefika mwisho, fadhali wachane naye? Mimi hata sikuwa nifikiria kuachana na yeye. Bado nilikuwa nampenda, si ndio? Lakini vitu zenye alikuwa ananifanyia zilinifanya roho yangu ikachoka. Yaani roho imechoka lakini sina mali ya kwenda, sina kitu ya kwanza. Sasa ikafika time yeye mwenyewe alitoka tu huko jioni akakuja akaanza tu hii chakula iko na chumvi mingi, akachukua akanimwagia na akaanza kunipiga. Akanipiga na akatoka na akaenda. Alivyoenda akalala nje, akarudi asubuhi. Kurudi asubuhi bado akakuja akaanza tena vita. Akaanza vita ati mimi nimechapa mtoto, sijui nimefanya nile, mtoto amekosa unamrekebisha. Yeye akaanza kunipiga sasa hiyo. After amemaliza kunipiga akafungua kitanda hii yetu tunalalianga. Akakunja na mattress, akapanga mango zake, akachukua gunia, akasanya manguo ndani. Hata hiyo time nilikuwa na shemeji yangu ule aliniambia huyu bibia. Huyo tulikuwa na yeye, hata yeye alimtuma gunia akaleta, akamsaidia kupanga. Walimsaidia kupanga. Akatoka, akamwambia naenda kutafuta gari, nikileta tutamteremsha hizi vitu. Vile alitoka, vile alienda akarudi na pikipiki. Akabeba hizo virago zake, yeye akaenda. Na hivyo ndivyo marriage iliisha. Hivyo sasa iliisha. Sasa hapo mimi sikuamini ati nimeachwa na bado sikukubali. Yaani sijui nilikuwa nakaje juu. Yaani after hivi vitu mtu amenifanyia bado na feel vibaya, mbona ameniacha, mbona ameenda. Nililia, nikalia, lakini nikajiambia sasa hata nikilia na niko na watoto nafaa wale. Sasa nikaanza kung'ang'ana sasa na maisha. Nikaanza kwenda kazi. Sasa juu sina mahali pengine pa kutegemea. Zile 200 nilikuwa napewanga za sapa sina, ni mimi sasa na watoto. Ile mpesa sasa ilikuwa na pesa kidogo, natoa tunatumia chakula. Mpaka mpesa ikaisha. Ile sasa iliisha. Nikaambia huyo mama mimi sasa sioni nikiendelea na hii kazi, sasa sina pesa. Juu nilimwelezea juu tu vile nimeenda. Nikarudi sasa tu kukaa kwa nyumba. Kaona sana nikikaa stress ndio mingi sasa kabisa. Juu saa zingine tulikuwa tunakaa tunakosa mpaka tunalala nje. Tukiamka asubuhi, huyu mtoto mdogo huyu anatetemeka, unadhani ni mgonjwa mahututi. Njaa. Mtoto anakuwa mwingine anasema kwani mama, mimi naona kwa kina Fileo anapika, kwani sisi leo tupike? Namwambia ngojea tu, tutapika. Ngojea tu tunangojea. Mtoto akaniambia mama, kwani baba ametuacha? Kwa hivyo sasa kuanzia sasa baba yetu ni Mungu. Mwambie msijali, Mungu anajua yote. Hivyo ndio life imekuwa. Nikaanza kutafuta vibarua za kufua. Niko na sister yangu mdogo sasa amegori, alirudi akahamia na akakuja Nairobi kuhustle. Yeye ndiye amekuwa akinisupport. Yaani nilikuwa na yeye ndio mdogo lakini mimi namuomba. Niliomba mpaka ilifika mahali hata ukipigia mtu simu amekuwekea dunga, ako on lakini huwezi mfikia. Nikafika mahali mpaka hata wazazi nikiangalia mamangu pia hata ukimwomba hata hiyo sosa zine hana. Sasa nimeenda kibarua ya kufua. Unapata unaenda kufua, unafua unalipa hiyo pesa, ukikuja ni chakula tu. Imeisha hivyo. Mtoto ufukuzwa school fees, afukuzwa mpaka nikamwambia sasa kwenye iko katu hapa kwa nyumba, siku nitapata tu pesa kurudisha juu. Nimedanganya mwalimu mpaka nimechoka. Sasa hiyo sister ndio ananisaidia saa zingine. Naomba niaje siniokolea hata kaso. Niaje siniokolea hata kafinja. Hivyo na hajaichoka kunisaidia. Penye yako Mungu ambariki sana. Juu ananisupport sana. Alikuwa ananisupport mpaka saa hii. Sasa nitatoke nimeisha. Sina mbele wala nyuma. Nawaambia nikaeni tu. Cha muhimu ni chakula saa hii. Sasa tunakaa uzuri hiyo kazi yangu ni understanding. Tunakaa namwambia fanya hivi, wekelea maji na weke majani. Mdanganye akili yao. Mtoto mdogo kwanza akishapewa strong tea, akiona tu imebadilisha kala anakunywa, analala.
yani imekuwa life ngumu. Imekuwa life ngumu mpaka dakika ya mwisho mimi nikasema, yani nikatezeka mpaka sasa ndio unaenda kutafuta kazi kwa mtu. Anakuangalia na kuambia, "Na wewe utaweza kazi kweli?" Hai, wewe huwezi fanya kazi. Ndio body ama nini. Sometimes nenda kwa mtu kufua. Nasikia naongea na huyo mwenye amekupeleka na kuambia, "Huyu hawezi." Huyo acha huyo tu. Ndamuita, mwambie ndamuita siku nyingine. Lakini kuna wale wananiita na nimemwoshia hata vyombo. Hata sister yangu sasa naendanga kwake, namwoshia vyombo. Namfulia manguo, anampatia hata 300. Na watoto wasikose chakula. Akipole dama. Kuna time sana nafika mahali nakosa mbele wala nyuma, nasimamia hata nipigie mtu nione kama atanisaidia. Ukimpigia na kuambia cheka, sasa nikwambia utanitafuta. Wewe huwezi bila mimi. Sasa kikatai anasemeka sana. Anakutumia hata 300. Akisha kutumia 300, hiyo siku ata make sure amekuja kwa nyumba na amelala na wewe. Ni kama yani ni kama unalipwa. Na ni mtu mwenye nafaa saidie watoto wake. Lakini hivyo ndio madharau yanaonyesha. So nimeishi tu maisha yani ni kuteseka, kuhangaika. Yani nilikuwa nadhania maybe marriage imekuja kunisolvia mambo yangu ya dunia, lakini kumbe nilikuwa naingia kwa shimo. Nimeteseka sana. Nia yako ya kutaka kushare history ni gani haswa? Mbona ulisema afadhali ufungue roho yako ujieleze? Kitu ya kwanza, nilikuwa nimefika mwisho mpaka nilikuwa karibu ni commit suicide. Kuna siku nyingine nimetoa madawa zingine nikaziekelea juu ya kitanda. Nikachukua watoto 2. Nikasema huyu mkubwa anaweza survive. Lakini mdogo ndio atateseka, mamangu pia atateseka. Na sister yangu sikubali kulea watoto 2. Nikachukua zawadi. Kitu kingine akaniambia sasa atakufa. Alafu nikaziweka kabisa kwa maji, nikaziweka ndani ya glass. Nikasema acha niziweke zimelt ndio nikunywe. Wakati naamka kwenda hivi, kwenda kufunga mlango ikamwagika. Ikafika usiku, nikaenda nikasimama kwa balcony, naishi second floor. Kwa balcony hapo, nikasimama, nikajiambia sasa nikijirusha hapa sitakufa, hapa ni pafupi sana. Nikajirusha hapa sitakufa. Lakini nilikuwa nasema na mimi tu lazima nitakufa mimi na huyu mtoto mdogo, juu ndio atateseka. Sasa zingine nakaanga hivi naangalia huyo mtoto namwambia, nijiambia kwa roho, huyu ndio ananifanya mimi nateseka, hata kama singemzaa sasa singekuwa nateseka. So nilikuwa nimefika mwisho, ndio kwa maana nilikuwa nasema maybe nishare hiyo mawe nimebeba kwa roho itakutaisha. Okay. Ukiangalia back kwa story yako, una regret anything yenye ulifanya hivyo ukiingia kwa, hata ukienda kujuana na huyo mtu wakati ulijua pia ameoa, una regret anything? Mimi na regret tu kuzaa. Kama singezaa ningekuwa na mtoto mmoja, angekuwa yeye at least. Na regret kuzaa, na regret kumjua. Really cast the day nilijuana na huyo mtu. Kwanza yani ameniwestia life kabisa. Unaishi kufanya na mtu kazi, kumbe unainvestia mtu mwingine mahali. Pole sana dama. So kwa ule mtu angependa kutembea hii journey na wewe, akusaidia kurecover, kwa sababu first of all bado uko na emotional wound na una feel kama umebeba mzigo mzito sana kwa hii life. So mtu mwenye angependa kutembea na maybe counseling ama hata kusaidia vile utaweza support watoto wako, unaweza penda kushare namba yako at least wawasiliane na wewe. Okay, unaweza angalia kamera waambie namba. Mimi naweza penda watu wanisaidie. Sana nitoke kwa hiyo nyumba, nitakuwa hame aliniacha kwa hiyo nyumba. Na huwa ananithreaten. Na sasa sina mbele wala nyuma ya kutoka kwa hiyo nyumba. Kama kuna mtu anaochi video na anawili kunisaidia. Anisaidie vile naweza toka kwa hiyo nyumba na vile naweza pata kitu ninasimamisha na kusaidia watoto wangu. Na namba yangu ni 0712 071 123. Nitaleta jina gani? Nileta Damaris Nangila Barasa. Pole sana Damaris. Na tunakutakia kila laheri. Maisha yako haitabaki the same. Na usi give up.
kwa sababu kuna every journey kuna kwanga na reason kwa nini mtu anapitia zile shida ambazo unapitia. Could be unapitia hizi shida ndio uwe lesson kwa watu wengine, ama pia iwe lesson kwako kwa una inspire watu. Hata ukipitia shida mbaya kama hizi bado kuna hope, si ndio? So usi give up. Na kitu kingine tunakushukuru sana sana. It takes a lot of courage kukuja na kuongea yale mambo umeongea leo. Sio rahisi, hata kujianika hivyo sio rahisi. So we congratulating you because of taking that step of owning your truth. Sawa. Na tunatumai kwamba maisha yako haitabaki vile ilikuwa. And that has been the story of Damaris. You have seen the emotional pain that she's going through right now. You have seen the trauma that the instances of the life that she's lived has caused her to this point. And so to you, our viewers, we urge you to please reach out to her. If you're a counselor and you would like to walk this journey with her and help her heal and detox emotionally, please reach out to her through the numbers that we will put on the pinned comment and help her get back on her feet. Well, thank you so much for watching till the end of the show. I am Yvonne Kawira, and until next time, keep it tuko.